ule unanisaidia moja kwa moja, lakini pia wewe unakuwa umefungua mlango wa kusaidiwa pia na wewe. So simply huu ndo mfumo wa programu ya kwanza inaitwa X3 kwenye mfumo huu wa fosaji. Sasa tuangalie X4 inafanya. Kumbuka hapa nimeelezea level 1 na level 2, lakini mfumo unaendelea level 3, level 4 mpaka level ya 12. Tumesema kila program kwa maana X3 na level 12 na X4 pia na level 12. Sasa tuangalie X4 inafanyaje kazi. Kabla sijaenda kuangalia X4, kuna hii alama hii. Tutakuja kuona kwenye system. Ikitokea hii alama inamaanisha ikitokea umetoka level ya kwanza kwenda level ya pili, then watu wamekuchangia hizi pesa ili uweze, wamekuchangia hizi pesa sababu umeingiza watu wawili au hawa watu wawili huko wameupgrade kwenda level ya pili. Hizi amount ambazo wameingia nazo kukuchangia wewe zinakusaidia wewe kwenda level ya pili. Sasa suppose ikitokea hujafanya re-entry, kitatokea kitu gani? Tumesema unapofanya re-entry maana yake umefungua mlango mwingine wa mtu mwingine atakapoingia uendelee kupata wewe. Kwa mtu mwingine atakayechangia uendelee kupata wewe. So ikitokea mfano hao watu wamekuchangia, badala ukafanya re-entry uende level nyingine, suppose ukazitoa hizo pesa ukazila, kitakachotokea ni kwamba wale watu ambao umewaingiza hawa wanapoingiza watu wengine ambao watakuja kutoa mchango, hizi pesa zitakuwa zinakuruka au zinaenda kwa sponsor wako. Kwa nini? Ni kwa sababu hujafanya re-entry. Kwa ni muhimu sana unapoingia uwe makini na hii kwamba kufanya re-entry ni kama kufungua mlango mwingine ili watu wengine waweze kuingia waendelee kupata wewe. Nafikiri hapo tuko pamoja. Sasa hii ilikuwa ni X3. Twende X4. X4 inafanyaje kazi? Tumesema utofauti kati ya X3 na X4 ni kwamba X3 ni watu ambao mwaleta wewe moja kwa moja, lakini X4 ni watu ambao mwaleta wewe lakini pia na community na watu wengine ambao wameletwa na watu wengine, kwa sababu wote mko katika mfumo mmoja wa fosaji. Sasa tumesema X4 pia na level 12 kama X3, lakini yeye ana mfumo tofauti kidogo. X4 ni program ya fosaji, lakini yenyewe pia ina program zake mbili. Program yake ya kwanza ni kwamba ukiingiza mtu wa kwanza ukiwa kwenye X4, ukiingiza mtu wa kwanza kwenye X4, ile amount inaenda kwa sponsor wako, mtu ambaye amekuingiza wewe. Ile amount inaenda kwa mtu ambaye amekuingiza wewe. Ukiingiza mtu wa pili, ile amount inaenda pia kwa mtu ambaye amekuingiza wewe. Lakini ukiingiza mtu wa tatu, mtu wa nne na mtu wa tano, hizi amount zinaingia kwenye akaunti yako moja kwa moja. Lakini pia hizi mbili tu zinakupa ability wewe kwenye X4 kutoka level ya kwanza kwenda level ya pili. Kwa maana hiyo ikitokea wewe kwenye X4 ulianza na level 1 level 2, kwa maana ulitoa pesa yako, ulichangia, uliwachangia watu wengine level 1 level 2 na level 3. Kwa watu wakishaingia, kwa kuwa wewe uko level ya kwanza level ya pili zote umeshafika, hii amount ambayo watu wamekuchangia unaweza itoa na ukafanya matumizi yako mwenyewe. Lakini ikitokea hawa watu yani hujafika level ya pili, maana yake hii michango ya watu ambao wamekuchangia inakusaidia wewe kwenda level ya pili. Kwa hii michango miwili itaenda level ya pili, lakini hii utaitoa ufanye matumizi yako mengine. Ila ikitokea ulikuwa umeshafika level ya pili, unaweza kaitoa amount yote kufanya matumizi yako mengine. Lakini ukiingiza mtu wa sita, hii amount unaifanyia re-entry kama vile kwenye X3. Re-entry maana yake unafungua mlango kwa watu wengine sita watakaoingia uendelee kupata wewe. So hiyo ni level 1. Na hii re-entry unapofanya re-entry, hii amount inaenda kwa sponsor wako, mtu ambaye amekuingiza wewe kwenye huu mfumo wa kusaidiana kiuchumi. Nasisitiza tena, hii sio biashara, ni mfumo wa kusaidiana kiuchumi kama tumevyozoea mifumo mingine ya kawaida kwenye maisha yetu ya kila siku. Then hii ni level 1. Level ya pili kama kawaida ni 0.0 Ethereum. Yenyewe kama kawaida kwamba mtu wako wa kwanza na mtu wako wa kwanza wa pili zote zitaenda kwa sponsor wako. Hii michango ya mtu wako wa kwanza na mtu wako wa pili itaenda kwa mtu ambaye amekuingiza wewe. Lakini hii michango mingine inakusaidia kwenda level ya tatu. Lakini ikitokea umeshafika level ya tatu, maana yake hii amount unaweza kaitoa na ukafanya matumizi yako. Ila kama hujaitoa, it means kama hujafika level ya tatu, it means hizi zinakusaidia wewe uweze kwenda level ya tatu. Then mtu wako wa tano unaweza kutoa hii amount ukafanya matumizi yako mengine. Then mtu wako wa sita inafanya kitu tunaita re-entry. Re-entry maana yake inafungua mlango wa level yako ya pili kuendelea kupokea michango kwa watu wengine. Sasa ikitokea mfano hii re-entry hujafanya upo level ya pili, maana yake ni kwamba
Ile level yako ya pili haitapokea michango. Michango yako itakokuwa inaletwa na watu uliowaingiza huko chini, itakuwa inapitiliza inaenda kwa mtu mwingine wa juu yako. So ni vizuri kuwa makini na hichi kitu tunaita re-entry. Kumbuka hizi re-entry na mtu wako wa kwanza na wa pili zote zinaenda kwa yule aliyokuingiza huko kwenye biashara. That's what tunaita re-entry. Kwa re-entry maana yake umefungua mlango wa mtu mwingine kwa watu wengine waweze kuingia na uweze kupata pesa. Sasa hapa nimekuwa nikieleza mfano kwenye level 4 kwamba unaingiza watu sita. Hii inamaanisha kwamba unapobonyeza re-entry, unapofungua re-entry ni kwamba inakupa ability ya kupokea michango ya watu sita wengine. Na kumbuka tumesema kwenye X4 unaweza kupata michango kutoka kwa watu ambao umeingiza wewe au hujawaingiza wewe. Sasa unaanzaje huu mfumo wa fursaji? Unaanzaje? Kama tulivyoona minimum amount ya kuanza ni 0.051, ni almost kama dola 6 mpaka dola 10 kama tulivyoona nilivyoelekeza mwanzo. Lakini wazoefu wa hii mifumo wanashauri ili uanze vizuri kwenye mfumo wa kuchangiana pesa ni vizuri uanze na level 4. Ila kwa Tanzania sisi tunashauri uanze na level 3, kwa maana level 1, level 2 na level 3. Na hizi level 3 uwe nazo pote, kwa maana X3 na X4. Na kwa Tanzania tumeshafanya calculation ili uweze kuanza level 1, level 2 na level 3 kwa X3, program ya kwanza na program ya pili unatakiwa uwe na Ethereum za 0.375. 0.375 ni sawa na kiasi gani? Tuangalie hapa sokoni tuone ni sawa na kiasi gani hiyo 0.075. Na share hapa na nini kuonyesha itakuwa kiasi gani hiyo 0.075. Na kwetu tunaona hiyo. So 0. Point, hii inaitwa lemitano. Lemitano huku ni sokoni, tunaita sokoni. Kwa nini sokoni? Ni kwamba huku unaweza kununua na ukaziuza Ethereum zako. Hasa suppose tunataka tuangalie Ethereum za 0.035 sasa na kiasi gani. Kwa 0.375 ambayo kumbuka hii ni level 3 zote kwenye mfumo wa forsage. Kwa maana umeingia kwa X3 level 1, level 2, level 3, kwa X4 level 1, level 2, level 3. Sasa 0.035 ni sawa sawa na 248,000. Hii inamaanisha nini? Ni kwamba ukitoa 248,000 maana yake umechanga katika programu X3 na X4 zote kwa pamoja kwa mpigo. Nafikiri tumeelewana. So hii ndio amount ambayo tunashauri kwa Tanzania. Kwamba ukitaka kuanza, unaweza kuanza na level 1, lakini ili uweze kwenda vizuri kwenye mfumo, tunakushauri uanze na level 3. Level 3 maana yake ni level 1, ile ni 0.0. Kwa ukijumlisha zote zile level 1, X3 na X4 zinakuletea hii Ethereum 0.375 ambayo hapa sokoni utainunua kwa M-Pesa au Tigo Pesa. Ukinunua kwa Tigo Pesa, M-Pesa utakuwa umezinunua, then utakuwa umeanza, tutakuelekeza namna ya kuanza hapo mbele. So simply hii ndio amount ambayo unaweza kutumia kuweza kuanza huu mfumo wa self-forsage. Kumbuka hii sio biashara, ni mfumo wa kusaidiana kipesa, hasa katika hichi kipindi kigumu cha corona, watu wako majumbani. So ni mfumo ambao mnakuwa mnawezeshana. Naomba nirudi kwenye slide ili tuweze kuendelea. So tulikuwa tunaelezea jinsi unavyoweza kuanza mfumo wa kuwezeshana kipesa, kwamba tunashauri uanze na level 4, lakini kwa Tanzania tunashauri mtu aanze na level 3 kutokana na hali ya kimaisha. Na hii level 3 ndio ni 0.375, ni sawa na kama 248,000 kama tulivyoona. Na hii inakusaidia uweke ni program zote, kwa maana X3 na X4. Sasa nataka kuwaelekeza, nataka kulogin kwenye system ya forsage, tuone jinsi gani unavyoweza kufaidika na huu mfumo kwa kuweza kusaidiana kiuchumi. Lakini nitatumia baadhi ya watu kwenye huu mfumo, na huu mfumo haimaanishi kwamba wewe ndio utapata hicho kiasi nitakachokionyesha. Hii inamaanisha kwamba ukiweka juhudi unaweza kufanikiwa pia kama hao watu nitakaoonyesha. Lakini kikubwa ni mfumo ambao tunafanya kusaidiana. Sasa naenda kuwaonyesha namna huu mfumo ulivyo in terms of system. Hasa huu mfumo ulivyo katika system, hiyo katika mfumo kama huu. Mfumo upo katika mfumo kama huu. Hii ni offline lakini nitaonyesha nikiwa online. Kwanza
huko ni mfumo wa fosaji, huwa tunatambulika kwa ID, hautambuliki kwa jina lako. Kwa kila mtu ana ID yake, na program inakuwa ina fosaji 3 na inakuwa na fosaji 4. Ngoja niingie kwenye system ili tuone wote mfumo unakuwaje. Na login kwenye hii website ya fosaji ili wote tuone mfumo unakuwaje huko. So hii ni website ya fosaji. Kumbuka fosaji hii website yao, lengo lao ni kukeep data kwamba ID ya mtu fulani ni hii, ID ya mtu fulani ni hii. Pesa zako hazitunzwi kwenye hii website. Pesa zako zinaingia kwenye wallet yako moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anapoingia kuchangia wewe, ile pesa inaingia kwenye wallet yako kama vile inavyoingia kwenye Tigo pesa yako, kama vile inavyoingia kwenye M-Pesa yako. So una mandate ya kuitoa muda wowote ule bila kumuuliza yoyote yule. So hapa nimeingia kwenye hii website ya Fosaji ambayo ipo ndani ya mfumo wa blockchain, lakini hii website kazi zake ni kutunza data zetu kwamba kujua ID ya mtu fulani. So nitabonyeza hapa login. So kwa kuwa huu mfumo wa Fosaji upo katika mfumo wa blockchain always huwa ni tunasema ni wazi kwa kila mtu. Manake hapa naweza nikaangalia ID ya mtu yoyote. Kwa mfano, nataka kujua mtu wa kwanza kabisa kuingia Fosaji alikuwa ni mtu gani. Kumbuka huku hapa nipo kwenye view mode, na kwenye mfumo wa blockchain kwamba ni mfumo ambao uko wazi. Unaweza kuona kila kitu, lakini huwezi kujua ni mtu gani. So nikiingia kwenye mtu wa kwanza kabisa Fosaji hapa. Kumbuka nipo kwenye view mode. Naweza nikaingia kwenye system yake, kwenye mfumo wake, ila siwezi kutoa chochote. Ni kwamba naweza kuona anaingiza kiasi gani na ameingiza watu wangapi, lakini siwezi kufanya chochote katika huu mfumo. So kabla sijaelezea hii ID namba moja, cha kwanza, mpaka sasa hivi Fosaji ina memba, ina participant 61,806. Leo tu ndani ya masaa 24 washaingia watu 3,267, na mpaka sasa hivi watu wameshasaidiana, wameshanyanyuana kipesa Ethereum za kiasi hiki. So ukitaka kujua amount unaingia kwenye Google kama nilivyofanya mwanzo. So hii ni amount ambayo watu wamewezeshana katika huu mfumo. Nilisema kama kawaida ni kwamba huu mfumo una level mbili, kuna Fosaji 3 na kuna Fosaji 4. Na kila program ina level 12, kwa maana level 1, level 2, level 3, level 4 mpaka level 12. Na ukiangalia huyu jamaa ID namba moja, yeye ameshaingiza watu 979. Kwa hawa watu ni watu ambao wameingia direct kwake. Sasa ukiangalia hapa kwenye Fosaji 3, watu ambao wameingiza direct kwake ameshatengeneza Ethereum 462. Kumbuka Ethereum moja kwa pesa ya Kitanzania ni 500 na kitu. So yeye ameshatengeneza Ethereum 463. Fosaji 4 ameshatengeneza Ethereum 532. Kumbuka Fosaji 4 tumesema ni mfumo ambao unachangiwa kupitia watu ambao umewaingiza wewe, lakini pia na community wote. Tumeona hapa kuna watu 60 na kitu. Kwa unaweza ukachangia pia na community. Kwa jamaa mpaka sasa hivi ameshatengeneza Ethereum 996. Na hao watu wenye ID za mwanzo ni watu ambao wameingia mwanzo. Sasa tuangalie labda mtu mwingine. Kwa mfano nataka kuangalia mtu mwingine, nita log out hapa. Then nataka kumwangalia, mfano nataka kumwangalia labda mtu namba mbili. Mfano nikiangalia mtu namba mbili, yeye huyu mtu namba mbili ameingiza watu 26. Kumbuka mtu wa kwanza ameingiza watu 900, huyu ameingiza watu 26, na mpaka sasa hivi ameshaingiza Ethereum, ameshapata Ethereum 195. Kumbuka hizi Ethereum 195 ni mjumuisho wa Fosaji 3 plus Fosaji 4. Sasa ukiangalia huyu jamaa ameingiza watu 26, amepata hizi Fosaji amepata mini Ethereum 6, ila kwenye mfumo wa Fosaji 4, kwa maana huku ni global, kwa maana unaweza ukachangia na watu ambao hata huwajui, ameshaingiza Ethereum 189. Sasa kuna kitu hapo mtu anaweza kujiuliza. Sasa tumeangalia ID namba moja, tumeangalia pia ID namba mbili. Je, huu mfumo ni pyramid scheme? Pyramid maana yake walioingia mwanzo ndio wanafaidika zaidi. Ni mifumo ambayo ipo katika mifumo ya kidunia. Sasa huu mfumo tunaweza kusema sio pyramid. Kwa nini? Kwa sababu ili hao watu waweze kufaidika, watu ambao wametengeneza mfumo, kwa kuwa wameshaweka kwenye mfumo wa blockchain, kwanza hana control nao, ili aweze kufaidika na yeye ni kuwa member. So ukiangalia namba moja ni one of the person ambao ndo walitengeneza huu mfumo.
So yeye alichofanya amejiweka kwenye ID namba moja. Sasa tuangalie hapa mfano. ID namba mbili tumeona yeye ni wa pili kuingia kwenye mfumo wa forsage. Huyu ID namba mbili ana Ethereum 195. Sasa je, huu mfumo ni pyramid? Hem tuangalie ID nyingine. Huyu tumeona ana Ethereum 195. Suppose tuangalie mtu mwenye ID namba, kwa mfano namba 64. ID yote namba 64. Tukiangalia ID namba 64, yeye ameingiza watu 156 na ameshapata Ethereum 580. Nakumbuka huyu ni wa 64. Anamshinda wa pili. So hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hii sio pyramid. Why? Kwa sababu haimaanishi kwamba alianza kuingia ndo anafanikiwa. Ni kwamba wewe unapoingia na unapenda kushare huu mfumo na watu wengine muweze kusaidiana kiuchumi, unaweza kufanikiwa zaidi hata kumshinda hata aliyetengeneza system, aliyetengeneza huu mfumo. So hii inaonyesha kwamba hii sio pyramid scheme. Kwa nini? Kwa sababu namba 64 amemzidi namba 2. Na wapo watu wengi sana. Kwa mfano unaweza kaingia, kuna watu unakuta hajaingiza mtu, kwa mfano mfano kuna huyu mwenye ID namba maybe 11801, labda tuangalie huyu. So huyu jamaa ameingiza watu wawili. Nakumbuka last time wakati namwangalia huyu jamaa alikuwa hajaingiza mtu, lakini kilichokuwa kimemsaidia ni kwamba alikuwa na amechangiwa kwenye forsage form. Maana yake yeye kuna watu amewachangia, lakini pia naye amechangiwa na community. So simply huu ndo mfumo wa forsage. Sasa unawezaje kujisajili kwenye huu mfumo? Kujisajili tumeona amount ambayo ni nzuri kuanza nayo ni level 3, kwa maana level 1, level 3 na I mean level 1, 2 na 3. Na jinsi ya kujisajili, unaweza kujisajili huu mfumo, kwanza unaweza kujisajili kupitia simu au unaweza kujisajili kupitia kompyuta. Kitu ambacho ni cha muhimu, hakikisha kabla hujajisajili unachukua unatumia link ya mtu ambaye amekualika katika huu mfumo. Kwa kama mimi ndio nimekualika, hakikisha baada hapa tunawasiliana ili niweze kukutumia link, itakusaidia wewe kuweza kujiregister. Kwa huu mfumo huwezi kuingia mwenye, lazima uingie kupitia yule mtu ambaye amekualika ili muweze kufanyaje, kushare ile revenue kwa pamoja. So unaweza uka join huu mfumo kupitia either sim au kupitia kompyuta. Ukitaka kujoin kupitia sim, utatakiwa kudownload wallet inaitwa Trust Wallet. Yaani hii hapa online inaonyesha Trust Wallet code. So ukiingia Play Store, kwa kutumia simu yako, then uta download wallet inaitwa Trust Wallet. Sorry. Trust Wallet. Hii hapa, hakikisha icon ni hii, nafikiri wote tunaona. So hii inaitwa Trust Wallet. Kumbuka tunaposema Trust Wallet, hii ni wallet ambayo ni kama vile inavyokuwa simu, namba yako ya Tigo Pesa au M-Pesa. So hii ni wallet ambayo itakwenda kusaidia uweze kupokea michango na kuweza kutoa hiyo michango, uweze kupata pesa yako kwa pesa ya kitanzania. Tumesema unapokea michango katika mfumo wa Ethereum. Sasa ili uweze kufanya matumizi yako, mfano ukiwa Tanzania, itabidi uzilete huku sokoni uweze kuziuza upate hela yako ya M-Pesa au Tigo Pesa uweze kufanya matumizi yako mengine. So utatakiwa kudownload inaitwa Trust Wallet. Lakini ikitokea hautaki kutumia simu, unaweza kutumia kompyuta. Ili uweze kutumia kompyuta, kuna extension inaitwa MetaMask. Utatakiwa kudownload hii extension kwenye kompyuta yako ili uweze kuwa registered. So hivi ndio jinsi ya kuanza. Kwa procedure za kuanza, yule mtu aliyekualika atakuelekeza kwa kina, lakini nimejaribu kudadafua namna unavyoweza kuanza kupitia Trust Wallet kwa maana ya simu yako, lakini pia unaweza ukajoin kupitia kompyuta yako. Nimemaliza presentation yangu, narudisha kwa kiongozi Joshua ili tuweze kumalizia. Almost tumemaliza. Joshua, karibu. Asante sana kaka. Na hongera sana kwa presentation nzuri. Shukrani sana. Kwa muda mfupi sana, na sidhani kama hata una wiki mbili, lakini umeweza kufanya presentation moja nzuri sana. Kwa hiyo big up sana bro. Shukrani.
Okay. Sawa. Nafikiri tunaingia kwenye mfumo wa maswali, mtu kama ana swali. Yes. Labda kwa kumalizia tu, Okay. huu ndio muda mzuri sana wa kuingia kwenye huu ushirika wa kijamii, kwa sababu hili ni jambo la kijamii. Kuwezeshana ni jambo la kijamii. Alihitaji mambo mengi sana sana, kwamba mimi kukuwezesha wewe au wewe kuniwezesha mimi au watu kuwezeshana ni jambo la kijamii, ni jambo la kiupendo. Sawa sawa. Sasa kwa nini nasema hichi ndio kipindi kizuri cha wewe kuweza kuingia? Kwa sababu mfumo wa kifedha unaotumika, malipo yake ya kielektroniki au mfumo huu unaitwa Ethereum. Sasa Ethereum ina tabia mbili. Ina tabia kama asset ya kielektroniki, lakini pia ina tabia kama fedha ya kielektroniki. Upande wa fedha wa kielektroniki unapanda na kushuka sana. Sasa kipindi kizuri cha kununua asset ni wakati bei ikiwa chini, kwa sababu bei inapokuwa juu, maana yake itakubidi wewe uingie mfukoni na kutumia gharama nyingi sana kupata hiyo asset. Wakati muda mzuri ulikuwa ni kununua wakati hiyo asset ikiwa iko katika bei ya chini. Sasa hivi unaangalia Ethereum moja ni around dola 213, lakini ukitizama historical data, yani historia ya Ethereum tangu izinduliwe mwaka 2013 mpaka sasa hivi, kama tu mtu wala asingejihusisha na fosaji, kwa sababu fosaji ndio kwanza inautafuta mwezi wa tatu. Huyu mtu tuseme angekuwa amenunua mwaka 2013, hebu angalia angekuwa amenunua hii Ethereum kwa kiasi gani cha fedha, na au angekuwa ametengeneza kiasi gani cha fedha. Ukiangalia hapa kwenye grafu inaonyesha kabisa kwamba ilianza ikiwa na 0.4 all time low ATL, yani tangu ianzishwe Ethereum bei yake ya chini kushuka ilikuwa ni 0.4. So imagine ilikuwa mwaka gani? Angalia, ilikuwa ni mwaka 2015, au ilikuwa mwaka 2015 mwezi wa 10 ikienda mwezi wa 11. So ukipiga mahesabu toka 2015, tuseme kama huu mwaka ulikuwa umeisha 2016 mpaka 2018, ilikuwa ni miaka miwili. Ndani ya miaka miwili Ethereum ilipanda kutoka 0.4 dola ikaenda mpaka dola 1432. Labda tuzungumze Kitanzania, Tanzania ndo tunaweza tukaelewana vizuri, kwamba unapozungumza dola 1432 unamaanisha ni kiwango gani cha fedha? Dola 1400, 1400 dola shilingi dola 1400, 1400 unazungumzia ni shilingi za Kitanzania. Wazungumzia ni milioni 3,239,000. Sasa kutoka shilingi ngapi? Kutoka 0.4 dola. 0.4 dola. 0.4 dola ni kiasi gani cha fedha? Ni shilingi 925. So mwaka 2015 mwezi wa 10 tarehe 21, Ethereum moja ilikuwa ina thamani ya shilingi 925 ya Kitanzania. Shilingi 925. Miaka miwili baadaye, hiyo hiyo Ethereum hiyo hiyo ambayo ulinunua kwa shilingi 925, sasa ilikuwa inapatikana kwa milioni 3,200,000. Swali, je, ungekuwa umenunua Ethereum 50? Je, ungekuwa umenunua Ethereum 100? Yaani sio za shilingi 100. Ah, yaani 1, 2, 3, 4, unazo 100. Ni shilingi ngapi ungetumia? Leo ungekuwa unazungumza nini? Ndio maana nasema sasa ni muda mzuri sana wa wewe kuweza kuinunua Ethereum, kwa sababu Ethereum moja sasa hivi ni gharama ndogo sana. Hii gharama ambayo tunaionyesha hapa dola 200 na ngapi, lakini ukienda sokoni kwa mawakala, kwa sababu na wao wanauza kwa faida, utapata uhalisia wa bei ya ambao, ukitaka kuanza sasa hivi wewe unayenisikiliza, uanze na kiasi gani?
unatakiwa uanze na 252,475. Swali ni leo nitatumia 252,475, almost kama 200,000 hivi na 60 ukiweka na ile ile wakati unamlipa wakala. Sasa kama nitatumia 260,000 leo na kila baada ya miaka 4 huwa inatokea mlipuko mkubwa sana katika kiwanda hichi cha sarafu za kidijitali, na tayari huu ndio mwezi ambao unakamilisha mwaka wa 4, na katikati ya kwenye tarehe 15 ndio hilo jambo linatokea. Effect ya hicho kitendo kutokea ni baada ya miezi mitatu effect yake inaanza kuonekana. Hebu tuchukulie mfano Ethereum ikarudi kuwa dola 1400. Je, mtu ambaye ataingia kwa 0.375 itamgharibu shilingi ngapi? Sasa piga mahesabu. Yaani piga mahesabu, manake 252,000 zidisha mara 4 au zidisha mara 5 au zidisha mara ngapi? Jinsi ambavyo itakuwa imefanyaje, imepanda. Lakini pia unajiuliza kwa nini nije, kwa sababu bei inapokuwa inapanda ndivyo watu wanaonaga umuhimu wa kitu. Sasa kwa nini nije nitumie labda zaidi ya milioni 5 au zaidi ya milioni 10 kununua Ethereum ambazo ningezipata kwa kupitia ushirika? Kwanza ningetoa hela ndogo, lakini kwa sababu ushirika huu tunawezeshana kupeana Ethereum, manake ningetumia hela ndogo kupata Ethereum nyingi ambazo mimi sasa wakati Ethereum imefika labda dola 1400 au ikadouble ikaenda paka dola 3000 huko, manake ni kwamba nitakuwa na position ya kuenjoy kweli kweli. Kwa hiyo ndo maana nikasema hakuna kipindi kizuri cha wewe kujiunga na Fosaji kama sasa hivi, kwa sababu kwanza sio kampuni kama alivyosema Mboni, manake pia hatuwekezi fedha, bali ni watu wameamua kuwezeshana. Lakini haya makubaliano ya kuwezeshana yanasimamiwa na teknolojia inaitwa smart contract. Kwa hakuna ambaye anakimbia na cha kwako chochote, kwa sababu kila kitu ambacho utakuwa unakipokea unacho wewe kwenye mikono yako. Unacho wewe kwenye mkono wako, hakipo kwenye website ya Fosaji. Unachokiona kwenye website ya Fosaji, hii ni takwimu tu, ni database tu ambayo kila mtu ana uwezo wa kuview. Ndio maana unaona Mboni ana uwezo wa kuingia kwenye account ya mtu yoyote, lakini hawezi kufikia ile account ya mtu husika, kwa sababu ile account ya mtu husika ni account ambayo anakaa nayo yule mtu, na yeye ndo anaiangalia na yeye ndo anaamua aifanyie nini hiyo account yake, kwa sababu ni account ya kwake na wala sio ya Fosaji. Na ndio maana unapoingia, yule ambaye anakuwa amekukaribisha anakuwa amekupa address ambayo imo ndani ya linki. Kwa wewe ukisema tu register, manake umeruhusu kiwango cha Ethereum kiame kutoka kwenye address yako kiende kwenye address ya yule mtu. Hakuna fedha inayohifadhiwa Fosaji. Na ushahidi wa kwamba hakuna fedha inayohifadhiwa Fosaji ni unapoenda kuangalia smart contract address ya Fosaji, ina zero balance. Hata ukiangalia sasa hivi, angalia idadi ya watu ambao wameingia sasa hivi. Watu ambao wameingia sasa hivi ni zaidi ya watu 60,000. Imagine. Na ni ndani ya miezi mitatu. Tarehe 6 tunakaribisha miezi mitatu. Lakini mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, mimi na baadhi ya watu ambao tulianza mapema. Tarehe 11 ya mwezi wa 3 ndipo ambapo mimi nilijiunga na Fosaji. Mimi nilikuwa namba 6,000 na kitu. Sasa imagine kutoka watu 6,000 leo hii kuna watu 60,000. Naona kitu cha ajabu sana. Na wewe ambaye unanisikiliza, aidha unanisikiliza kupitia Zoom au Facebook, nakwambia kwamba fumba kufumbua utakuta idadi imefika watu 100,000. Haimaanishi kwamba utakuwa umechelewa. Ameshafundisha msemaji kwamba hata kama ukichelewa hamna chochote kinachopotea. Lakini swali ni wakati wewe unakuja ukiwa tayari unajiridhisha vya kutosha, je, bei utaikuta vile au ndio utasema nasali bei isipande? Kuna rafiki yangu mmoja alisemaga, "Ngoja nitasali bei isipande." Okay. Sawa. Sasa labda mwingine angesema hawa developers wako wapi? Ni watu ambao wanaonekana. Mimi ningependa tumsikilize mmoja wa developers ambaye ametengeneza hii software. Umsikie na umuone kwa macho, kwa sababu hakuna kitu ambacho hakijatengenezwa na mtu. Sema tu teknolojia imeadvance sana. Teknolojia imekua sana. Imefikia stage kwamba mtu anaweza katengeneza kitu alafu asiwe na uwezo wa kuedit hicho kitu alichokitengeneza. Ndio hapa tunapozungumzia. Sasa karibu msikie bwana Lado, huyu jamaa anatoka Russia, akielezea na umuone kwa macho upate uhakikisho kwamba okay, kumbe nyuma ya pazia kuna mtu aliyesababisha yeye na timu yake hii software kutokea, japo hawawezi kuifanya chochote hiyo software, kwa sababu hawakuitengeneza kwa mazungumzo yao, waliitengeneza kwa mazungumzo ya dunia. Ni kama sasa hivi unavyozungumzia internet.
internet ilitengenezwa kwa madhumuni ya dunia, sio kwa madhumuni ya yule tengeneza. Kwa maana yule aliyetengeneza hana uwezo tena wa kucontrol nini, wa kucontrol internet. Na hakuna siku utasikia internet imesajiliwa sehemu au inavyoingia sehemu imesajiliwa wapi. Na ndivyo ambavyo hii software, hakuna siku utasikia hii software imesajiliwa wapi, kwa sababu kwanza sio kampuni, ni product ambayo iko free, kila mtu ana uwezo wa kutumia. So karibu tumsikie Lado hapa. Lado Ochotnikov. In this video, I will explain why people make so much money for such, why there are so many partners who have such big checks. More recently, I released a video called $2.5 million in 2.5 months. This is the amount earned by partners. 11 days have passed since then, and during these 11 days, another $3.5 million has been earned by our partners. That is, as I can see, the total amount of 31,907 Ethereum. This is $6,266,215. The amount is constantly changing. That is, it is growing. Why is this so? I pay attention not only to numbers. The main thing is the dynamics. Well, yes, the big numbers is also not a thing. There are many partners who earn already 100 ethers and more than 100 ethers and more than 400 ethers already, and there will be much more. After a year, these figures will not seem impressive at all. A huge number of people are starting to get involved. Why? When we started, we had how much? Well, there are a couple of hundred people. They began to actively engage business. Then later, we had 1,000 partners, which are beginning to actively engage. Now, at the moment, we have more than 45,000 participants. And this is 45,000 people, our army, which involved new partners. That is, unlike Ponzi, unlike a Delta, people who come to Forsage turn into a driving force. Unlike all these schemes in which they are trying to find a way to make a passive people attracted. What is that leads to? Yes, passive looks more attractive, but people join there and do nothing. They waiting for golden rain from heaven. Wait when someone on top make it come for them. They are not involved. They are not the driving force. But someone needs these lessons, needs to step on the same rake a few times to lose money again. But at some point, people realize that there is no best freebie on the internet. You need to look for something real. They quickly realize that Forsage is an ideal marketing, the ideal business for participants. You must remember that some projects are profitable for admins, for developers, for first top partners. Forsage is profitable for participants, for any participant. There are excellent tempting schemes for us, for those who create a project in which we could arrange such a money collection, some kind of cure, Ponzi, even a Delta. You can make it so that we can earn a lot at the start, and then just to create a new project for new money collect. In Forsage, they earn gradually. And by the way, any participant can overtake even us creators. Any participant can overtake anyone. There is no such thing as someone above, someone below. Of course, the one who entered earlier has an advantage. He had more time to earn more. He is more likely to be ahead. But the initial conditions are equal for all. There are those who will still continue to participate only in new disposable projects, to search for something from the category of, oh, I've rushed here the very first. And there are those who will really earn big money, earn for a long time, and increase their amounts. If you join Forsage, you don't need to lose time in something disposable.
Forsage is ideally thought out precisely for the long term. Many people ask, what is the secret of success? How to achieve? First secret is study marketing. Because when you take a closer look, you'll see how powerful the opportunities. Because as far as the possibility of non-stop earning is laid here, the business is so arranged that it doesn't stop at any stage. When you realize this, you will easily convey this to others. And then people hear you because you yourself are confident in this information. We just started. We prepare many tools for participants and we will continue to refine them. We have a lot of future plans. We are going to build a global community with Forsage. Therefore, of course, the sooner you come here, the more opportunities you will have. However, this does not mean that in a year, new participants will be deprived of opportunities for big success. The further, the more comfortable it will be with us, the more developments will be ready. The only question is that we do not want to lose the time of our lives. And you can be successful right now. In Forsage, you have everything for it. So, what do we see? We see now the amount of $6,266,000 currently earned by partners. And I'm sure that while I'm shooting this video, while I'll mount it, while I'll release it, by this time the amount will be much larger and it will constantly increase. And all this money can either pass you by or you can catch this wave of success. Okay, huyo ni mmoja wa watu ambaye wameshiriki kutengeneza hii software. Ni software ambayo itaenda kufanya mapinduzi makubwa sana kwa sababu wengi tumezoea kuingia kwenye mifumo ambayo inasimamiwa na makampuni. Na ndio maana maswali ya watu wengi huwa ni pesa zinatoka kwa sababu maisha yetu yote tumezoea kwamba kiletwa project kwanza inaletwa na kampuni, kwa hiyo inatakiwa kwanza iwe swali la kwanza, je, imesajiliwa? Kwa sababu ni kampuni lazima isajiliwe. Lakini pia tumezoea kwamba tunakuwa tunazitizama fedha zetu kwenye screen, alafu sasa nikitaka kutoa inabidi niombe. Sasa kuna wengine unakuta labda wanakuambia unaweza kutoa ndani ya masaa 72 au mkao mnabadilishana nyenye kwa nyenye, yani unatumia zile zile Ethereum zako, watu wanapokuja ndio unapokuwa una exchange zile fedha. Forsage kitu kingine tofauti kabisa. Kwanza sio Ponzi scheme, sio pyramid scheme, sio kampuni. So masuala ya usajili hayapo kwa sababu ni sawa na useme unataka kusajili internet sasa hivi, sio unaisajilia kuanzia wapi. Ni sawa na Forsage, unaisajili kuanzia wapi? Hii ni product ambayo imewekwa ndani ya mfumo wa internet, watu wanatumia, lakini kila kitu kinasimamiwa na kanuni na sheria ambazo zimetengenezwa. Na kila mtu anasimamia pesa yake. So turudi sasa kwa wasikilizaji wetu ambaye atakuwa na swali. Tuanze na watu wa Facebook ambao wao hawawezi kuongea, wana type. Tuwape kipaumbele, alafu tutapata watu wa ambao wanaweza kuzungumza ambao tuko nao hapa live kwenye Zoom. Twende Facebook sasa tukaangalie kama kuna mtu ana swali. Kwa Zoom kuna sehemu imeandikwa more, kwa unaweza ukabonyeza pale kwenye more. Utaona sehemu imeandikwa raise hand, bonyeza pale kwenye raise hand, alafu tutaona mkono wako, alafu tupatie nafasi ya kuweza kuuliza swali ambalo umelipata tangu Mr. Mboni Mpaya ameanza kuzungumza mpaka mimi nilipofika kumalizia.
Okay, naona huku kidogo kume mtandao huko slow kidogo. Okay. Okay. Kwa tunasubiri kufungua, basi tuendelee na watu wa kuna mtu anaitwa Juma. Juma, karibu Juma. Na mimi wana swali moja. Ndio. Nilikuwa nauliza hivi kwa mfano hizo orientry hizo, ndio? Ndio. Utazijuaje kama sasa nimepata orientry afu natakiwa nizi upgrade? Kwa hiyo zinakuwa zinajionyesha kwenye ile chat yako ya forsage au inavyoje? Okay, unapokuwa umeingia kwenye account yako, reentry inatokea kila kwa program mbili zinatofautiana. Reentry ya program ya X3 yenyewe ni pale anapofika mtu wa tatu, hiyo ni reentry. Sawa? Manake unataka hiyo level iweze kujirudia tena uipokee, ndio maana unafanya reentry. Lakini kwenye X4 program reentry inatokea pale inapofika mtu wa sita. Manake wale watu wawili ambao wale watu watatu ambao utakuwa umeingia nao kule juu ndio hao wanakuja kuchukua nafasi kwenye X4 pia. Kwa hiyo manake kuna watu watatu pia wataongezeka pale kufidia. Sasa inawezekana umewaleta wewe au hujawaleta wewe, lakini reentry inatokea kwenye mtu wa sita. Kwa hiyo utaona tu, si unaingia kwenye account yako unaona kwamba hapa huyu atakayeingia sasa hivi hela sitoipata, itaenda kwa ajili ya reentry, lakini hao watakaofuata hela zao mtazipata kwa mfumo huo. Lakini kila kinachokutokea wewe, yani kama wewe umefanya reentry ikaenda juu, manake na wachini yako nao watafanya reentry itakuja kwako. Yani bado ni michango hiyo hiyo, lakini mchango wa reentry utaenda kwa huko, na huu ni mchango wa mtu wa chini, na wewe utarudi hapa kama reentry. Kila unachokitoa juu yako pia na wewe unakipokea chini yako kama kilivyotoka juu yako. Kwa level 1 haimaanishi eti mtu wa level 1 atapokea ile ya level 2. Amenishi yamini level 1 yako itapokea level 2. Ah, level 1 itapokea level 1, level 2 itapokea level 2, level 3 itapokea level 3. Wewe unatoa kwa mtu mmoja, unapata fursa ya kupata kwa line 3 na kupata kwa line 2 za chini na line 4 ya chini. Kwa jumla hapa kuna fursa za wewe kupokea kutoka kwa watu 9 chini, kila level mpaka level ya 12. Kwa utaona wewe mwenyewe pale kwa macho, lakini kwa upgrade utakuta kile kialama kile ambacho Mboni amekionyesha. Kiko kama hivi hapa. Kialama utakikuta kiko kama hivi hapo. Mbona hicho kialama hicho? Kukuta hicho kialama maana yake ni kwamba nunua level inayofuata. Nakumbuka kila level unayoenda inaongezeka thamani mara mbili ya level ya nyuma. Inajidabu. Sasa huwezi kubaki kwenye level ya chini wakati unajua kabisa nikienda level zinazofuata hichi ninachokipokea sasa hivi kinakuwa kimeongezeka mara mbili. Ndio maana mtu ana uwezo wa kuingia kulingana na bajeti yake, lakini kiwango cha chini kabisa cha kwanza ni wewe kuanza na kiwango hicho ambacho tumekisema kama 260, ambayo utakuwa umenunua level zako tatu kwenye program ya kwanza ya X3 na utakuwa umenunua program ya pili kwenye X4. Uko sawa Juma? Naam, nipo sawa. Kwa hiyo usipokea upgrade unakuwa ume lost profit, ndio? Okay, usipo upgrade maana yake kwa wakati huo utakuwa hauna sifa ya yule mtu kununua ile level kwako. Kwa hiyo ataenda kuinunua kwa mtu wako kwa juu. Lakini haimaanishi kwamba sasa ile level kwa kupitia yule mtu ambaye wewe ulimleta, lakini sasa ameupgrade kabla yako wewe hujaupgrade, maanake kwamba basi tena hautapokea michango yake tena. Hapana. Siku ambayo utaupgrade na yeye akifikia reentry ya ile level, reentry haitaenda juu kwa yule mtu, itarudi pale ilipo kanatakiwa kwenda. Iliama kwa sababu tu ulikuwa hauna hizo sifa. Yaani ni sawa mimi
mimi na wewe tunachangiana laki moja moja. Akaja mtu anataka kuongeza 200,000. Amina akaja mtu anataka kuingiza kuchanga 20,000. Maana yule mtu inabidi atafute mtu ambaye anaendana na 20,000 ndio kinachotokea hapo. Kwa maana sasa mimi nataka kwenda kwenye level 4, alafu aliyeniingiza yuko level 3. Kwa inabidi niende nikachangiane na mtu ambaye atakuwa level 4, lakini kwa muda tu mpaka yeye ujamaa atakapokuwa amefika, itakapokuwa imefanyika re-entry, ile hela itamrudia mwisho. Okay. Yes. Na kingine pia ni kwamba unapokuwa umeinunua level umeshainunua. Yaani ukiinunua level, level inanunua mara moja tu. Na hakuna kikomo kule kile. Okay. Yeah. Asante sana Juma kama umelizika. Kuna mtu anaitwa Cornelio Marias. Cornelio Marias, karibu. Asante sana. Nilikuwa na swali kidogo. Ndio, karibu. Nilikuwa nauliza hivi. Ndio. Kwa hiyo kwa mfano usipokuwa unaongeza watu, yani umeingiza wewe kama wewe yani. Usipokuwa unaongeza watu, kuna uwezekano wa kupata profit. Uwezekano upo lakini hauko guaranteed. Kwa sababu wewe ufanye na mimi sipofanya na yule asipofanya. Sasa kwa inakupa uwezekano sio kwa 100%, sio. Ni 100% kama utakuwa umedondokea kwa mtu ambaye anafanya kazi. Lakini kama hafanyi kazi na wewe ufanye kazi, unategemea kuna kitu kitatokea? Hapana. Kwa hiyo tunategemea kwamba ndio maana ulimsikia Lado anasema watu wamezoea project ambazo za udanganyifu. Yaani unakaa unasubiri hela zije. Na pia watu wengine wamezoea mtu anaweza kuhama hapa akakimbilia sehemu nyingine ili awe wa kwanza, kifikira akiwa wa kwanza ndio ambaye atatengeneza hela nyingi kuliko wanaokuja. Hii tofauti kidogo. Fanya kazi na mimi nifanye kazi, ndio maana ya ushirika, tushirikiane. Kwani wewe brother hutaki watu wengine watengeneze fedha bro? Hapana, nahitaji. Hutaki watu wengine wabadilishe maisha yao bro? Angalia sasa hivi tuko kwenye janga ambalo kila mtu anaogopa maisha ambayo yanavyoendana kulingana na hali ilivyo huko nje. Nani sasa atamsaidia mwenzake kipato? Kwa sababu issue hapa ni fedha. Tunachotoaga nyumbani kwenda huko tunakokwenda kutafuta, tunaenda kutafuta hela ya kulisha familia. Sasa inafika stage kwamba unaogopa kutoka nyumbani. Je, ungefurahia wewe ukae ndani unatengeneza hela wakati kuna watu wengine ambao hawajasikia hicho kitu? Hapana, siwezi kufurahia. Ndio muda sasa wa kuonesha upendo, na ndio muda ambao kwa wenzetu ambao wako kwenye mfungo, njia nyingine ya kusaidia watu ni hii hapa. Mpe mtu fursa, muoneshe mtu fursa, mwambie bwana kuna hili jambo la heli kabisa ambalo ni upendo wa hali ya juu. Wakati ukiwa ndani bado una uwezo wa kutengeneza kipato, kwa sababu utachangiwa na ushirika na wewe utachangia pia watu wengine kwenye ushirika. Na unajikuta kwamba wakati watu vyombo husika vinaendelea kupambana na hili janga, lakini wewe maisha yako pia yanaendelea hivyo. Sasa nilikuwa pia na swali jingine. Ndio. Nikiachana na hiyo Ethereum 0.357, I mean kitu kama hicho. Unaweza ukawekeza zaidi ya hiyo? Okay. Inawezekana, lakini pia ningeomba usiseme uwekezaji, kwa sababu uwekezaji manake unaweka alafu kuna kitu kinafanya hela zinakuja. Hii sio uwekezaji kaka, tunawezeshana. Yani wewe unaniwezesha mimi nakuwezesha wewe, lakini wakati mnawezeshana wawili unaweza kujikuta pia unawezesha na watu wengine. Kwa hiyo sio uwekezaji, bali ni watu wameamua kuwezeshana kwa mfumo huu ambao unasimamiwa, kila kitu kinasimamiwa na teknolojia na wala sio mwanadamu. Sasa ndio una uwezo wa kununua level yoyote unayotaka. Kuna mtu anaweza akaingia akaelewa haraka akagundua okay, why nisinunue mpaka level ya 12 mimi kama mimi kutoka mfukoni kwangu. Ananunua level zake 12 au 9 au 10, then anaanza kuambia wapi. Swali alichokifanya ni kama tu amejiazimisha fedha. Kwa hiyo hawa watu wanapokuja wanaanza kurudisha zile hela ambazo yeye alizitoa kwa mtu aliyemuingiza. Wanarudisha. Lakini wakati zinarudi sasa, zinarudi zikiwa zina faida, kwa sababu wewe ulitoa kwa mtu mmoja, sasa unapokea kutoka kwa watu wengi.
Sasa, nashukuru sana, asante. Karibu sana Cornelo. Sasa. Huyo ni ndugu yetu Cornelo. Umealikwa na nani brother? Kuna madam mmoja anaitwa Emmy Olomi. Okay, namuona yuko hapa Emmy. Sawa, karibu sana. Sasa, asante sana. Galas A10, karibu kama una swali la kuuliza. Sina swali Joshua, mimi mwenyeji bwana Rose. Oh, Rose. Okay, fine. Kwa sababu hujaandika jina kwa nimeshindwa kuelewa. Sawa sawa. Sawa. Galas S9, karibu kama una swali. Galas S9, karibu kama una swali la kuuliza. Sina swali kwa sasa hivi. Okay, sawa. My brother Imran, karibu. Imran. Kaka. Okay. Judith, ni Judith wewe na kufahamu mimi au ni Judith mwingine? Karibu. Judith. Okay, kumbali. Musa, una jambo la kuzungumza Musa? Mimi labda swali langu la kuuliza ni moja tu. Yeah. Kwamba okay, nimeshaingia, nimejoin, nimenunua vitu na nimefanya kazi sana. Sasa baada ya kufanya kazi nina watu wengi ambao wananichangia. Ikatokea nimekufa vipi? Kuna potential yote inayokuja kwenye familia au unapokufa inakuwa ndo mwisho tena? Wakati kuna watu wanakuchangia huko nyuma. Okay, so lako fantastic sana bro. Sijajua sasa wewe utaratibu wako unafanyaje mambo yako. Sababu haya ni mambo ambayo ni personal. Labda wewe ni mtu ambaye unaandika vitu vyako chini au unatumia mwanasheria kufanya vitu vyako. Let's say labda ni mtu ambaye unaandika chini mambo yako, si ndio bwana? Kwa hiyo familia yako, kwa mfano mimi familia yangu inaishi kwa sababu ya fosaji. Kwa hiyo hata ukauza katoto kangu kadogo hapa kakija, unaishi kwa sababu gani, katakwambia because of fosaji. Kwa hiyo familia nzima inajua baba anafanya nini na wanajua namna ya kuingia kwenye account yangu. Na hii michango haistop kwa sababu eti mimi nimekufa au niko hai. Kwa sababu kumbuka kule watu hawajuani, ni numbers tu zinachangiana. Kwa hiyo as long as ile account, as long as internet itaendelea kuwepo, as long as Ethereum blockchain ambayo ndio inasimamia huu shirika itaendelea kuwepo, michango itakuwa inaendelea kuingia kwenye account yako. Kwa cha kufanya ni kwamba hakikisha familia yako unaanza kuishirikisha taratibu katika haya mambo. Wajue namna ambavyo Ethereum ni nini, wakitaka kuuza wanaenda wapi, wanazihifadhi namna gani, na wajue umuhimu wa Ethereum ni nini. Kwa sababu mwingine anaweza kufikiria, unajua kuna mwingine anawaza 260 anayoitoa. Afikiri kwamba hii nimeshika ni asset. Miaka miwili ijayo unazungumza vitu vingine kuhusu Ethereum. Maybe unaweza kashangaa Ethereum imefika $8,000-$7,000. Na wewe hebu angalia mtu hapa na Ethereum 900 na. Ni ngumu sana mtu duniani sasa kununua Ethereum 900 na kitu kwa lake mfukoni. Milioni 600 hizo za Tanzania, zaidi ya milioni 600. Lakini amezipata kwa sababu gani? Kwa sababu ya hii jamii ambayo imeamua kuwezeshana. Kwa jibu ni kwamba wewe ndio utaamua unataka kuwashirikisha familia yako katika namna gani ambavyo unatumia utaratibu wako. Lomsa? Yeah, nimekuelewa hapo na nashukuru kwa hilo, nashukuru sana. Karibu sana brother, tufanye kazi, tubadilishe maisha yetu.
Mimi nafikiri nitaingia huku, maanake nimeona hili janga tangu litokee Bitcoin imepanda sana, stock exchange imeshuka, dola imeshuka, kila kitu kimeshuka. Kwa hiyo hili ni wazo zuri, na nawashauri watu wengine waingie wa kutokana na maisha jinsi yanavyoenda yanabadilika. Ndio. Nashukuru, asante. Karibu sana, na umeongea jambo zuri sana la kiufundi, mimi naita kwa sababu umetaja kitu cha msingi sana. Tunaenda katika, tuko katika mwaka ambao huwa tunauita ni mwaka ambao kuna mabadiliko makubwa sana kwenye cryptocurrency. Na haya mabadiliko makubwa haya yanaletwa na Bitcoin yenyewe. Kwa hiyo Bitcoin inasababisha Ethereum ipande sana sana, lakini tu sio Ethereum tu, na coin zingine pia zinapanda sana sana kwa sababu ya Bitcoin. Kwa hiyo tunategemea makubwa sana. Kwa hiyo ukiwa nje uweze elewa, njia bora ya wewe kujifunza ni ukiwa ndani ya ushirika. Unapokuwa ndani ya ushirika, maana yake unapata fursa nyingi za wewe kuweza kujifunza zaidi, lakini pia kukusanya Ethereum za kutosha, kwa sababu tunaenda katika mlipuko, mlipuko ambao ukiwa nazo hizi kama asset utachekelea sana. Kwa hiyo asante sana Mr. Paul kwa kuongezea uzito, na nafikiri kwa hayo huyu yazungumza, naamini tukimaliza hapa mara moja unaenda kufungua akaunti yako kwa sasa. Sawa. Juma amenyosha tena mkono. Juma karibu. Amna, nilikuwa sina swali, labda huu ni ule mkono wa mwanzo ule. Ah, okay. Sawa. Sawa. Basi naomba nikaribishe mwanachama yote hapa ambaye angependa kuzungumza. Techno AX8, una jambo lolote ambalo unazungumza na wasikilizaji wetu au wageni wetu? Hapana, siku nyingine. Wasalimie basi. And wasalimie basi. Habari zenu. Mimi napenda kuambia kuwa mko sehemu sahihi, tufanye kazi tupate tunachokitafuta. Okay, sana sana X8. Okay, tumkaribishe Caroline. Caroline, uko sehemu nzuri ya kuzungumza? Sehemu nzuri sana, lakini naweza kaongea taratibu, sijui mnanisikia? Ndio, nasikika. Nashukuru sana, karibuni sana wageni wetu. Niko sehemu nzuri sana ambayo ni vigumu kuielewa kwa dakika chache, lakini kwanza muamini mtu ambaye amekuambia, amekufikiria na amejua unaweza. Hiki kitu ni kuanza haraka na kukifanya. Nilijiunga siku hiyo hiyo nilipoambiwa tu. Sikuchukua muda, siku hiyo hiyo nilijiunga, na nina wiki sita sasa. Kiukweli namshukuru Mungu, nimegeneza dola 1200 na kitu. Sasa nina changamoto nyingi, eji yangu ina wagonjwa, ina commitment, lakini fikiria naweza nikachukua hata masaa mawili nikafanya hiki kitu kwa siku, kwa sababu kwanza hakikuchukui muda mrefu. Karibuni sana wageni, ngieni. Mambo mengine ambayo yanatatiza kwa muda huu mtayapata wakati mkishakuwa katika ushirika. Kwa Kiswahili wanasema ukitaka ujue utamu wa ngoma, jamaa, hamna mtu anajua ingie uweze, lakini nje hautajua ule utamu wa ngoma. Maana mimi nimeingia ile siku tu, nimeingia level 1 nimewekewa hela, level 2 nimewekewa hela, level 3 unashangaa hivi inawezekana. Hivi ninavyoongea juzi nimewekewa tena 0.6, ambapo ni hela nyingi kweli. Nilipokuja kuikalkulate kwa sasa almost ilikuwa 400 kasoro kidogo sana. Kwa hiyo sijui nisemeje. Karibuni sana jamani. Asante sana na hongera pia kwa level ambao umefikia.
So jamani, hatuko hapa kukushawishi na hatuko hapa kama financial advisor, washauri wako wa mambo swala yako ya kiuchumi, lakini sisi ni Watanzania wenzako ambao tumeona kwamba kuna teknolojia huru ambayo inaweza ikamsaidia mtu akatengeneza kipato. Mimi nasema imekuja wakati mzuri kwa sababu mimi najiuliza maswali, hivi ingekuwa sio fosaji, ingekuwaje hii issue ya kukaa ndani? Kwa hiyo sijui wewe kwa upande wako, lakini kama ni mtu ambaye una malengo, basi ni kuhakikishie, hata kama ni kazi unafanya au ni biashara, hebu jiulize hili swali la mwisho alafu tuna agana. Ni nini utafanya leo itakuwa ina vyanzo 24 vya kukutengenezea wewe pesa? Vyanzo 24 vya kukutengenezea wewe pesa. Hapa kuna chanzo kimoja ambacho labda ni mtu anapata hela na kwenye kazi yake ambayo ameajiriwa, lakini labda ni level kubwa sana. Kwa mfano, chukulia mfano umefika level 12. Level 12 unapokea Ethereum 51 mara 3. Alafu chini utapokea 51 mara 4. Tafsiri yake nini? Ni 51 mara 7. 51 mara 7 ni Ethereum ngapi? Alafu niambie, ni wapi leo duniani utaajiliwa kwa aidha ulipo hiyo nao izungumzia. Hebu tupige tu mahesabu ya haraka sana. 51 sawa, 51 ni sawa sana milioni 33, zidisha mara 7. Mshahara wa nani? Hilo ni swali la kwanza. Cha pili, hata kama ni biashara unaanza sasa hivi kwa mtaji wa 260,000, itakuchukua wiki 12 kufikisha milioni 100 na kitu? Sidhani. So mimi sina cha kuongea sana. Sisi tunakupenda, ndio maana tunakushirikisha. Rudi kwa yule aliyekualika, mwambie nimesikiliza na ninataka kuanza sasa hivi. Kama mna maswali, anawezekana na yeye ni mgeni anajifunza, basi naomba wote mje niulize niweze kuwapatia majibu. Lakini saa 10 kuna darasa, na kwa wewe ambaye ni member, hakikisha haukosi darasa la members saa 3 usiku. Karibu sana, tukutane saa 10. Asante. Lakini labda za kununua hizo nitawaambia, nitawaletea inshallah. Sawa, asanteni, kwaherini. Hello.